Ah, Okumba, mimi nimechoka, utapika hapo gali ya watu watatu. Wacha nifike hapa kwa kama. Ai, na kwani unaendea wageni? Hapana, huyu mtu watatu tu bado ni mimi, niko na njaa watu wawili. Ai, na kwani unaenda kwa kama kufanyana, sioni kama mbeba kitu imeharibika. Ah, nilikuwa nataka niwekee torch kwa simu, aliniambia huwa anawekeana torch na taumbi. Ati umesema simu ama redio? Si simu ala. Unashangaa vile wako chini. Baba maana shangaa kasi kuzi unafikirianga na lang. Kwani kusema niwekewe torch ni lang natumia kufikiria. Baba, nani hajui kuwasha torch ya simu hii dunia? Ona nani simu yangu ni mulika mwizi kama hiyo ya. Ai baba wachango ushamba shwali, leta ni kuoneshe. Hapana, woja zomei kazi, wezi fundi utaniharibia simu. Baba so mtaka kukoniwa nikiangalia. We, pesa ni yako ama ni yangu? Sawa basi, leta nipeleke mori yangu wana tengeneza na 1500. Na tumemwita aje? Si mori ama? Ya jina tu inakaya jambazi, wewe pika ugali wa jana mimi. We sawa tu, wenda utakuja kunililia hapa. Na kulilia kwani umesikia naenda kuchapa. A few minutes later. Ah, unaona vile minikosi pesa mingi na ulikuwa unasema nitengenezea na 1500. Alafu ni umelipa ngapi? Minikosi karibu 7000 na akaniambia nikaenda peleka kwa service kila mwezi. Ui baba, 7000 kwani umenunua simu ingine? Ah, si tumefika nikapata kumbe simu inakuanga na mashida zake na mimi sijaijua. Tumeenda kama akapata settings inakuanga imeharibika. Kanitengenezea. Tukapata ile mkebe inakuanga hapo juu yao sijui inakuanga ya kuweka moto ama nini ya battery mkebe inakuanga hapo juu. Tukapata ina leak. Kanitengenezea. Si umekuwa ukisikia nikisema simu inaisha moto haraka. Hiyo pia ashatengeneza. Alafu akaninunulia WhatsApp. Alininunulia WhatsApp pesa ngapi? Around 1700. Akaninunulia WhatsApp. Alafu akaninunulia api ingine sijui inaitwa Instagram ama inaitwa ajo. Akanibaye na kwanga kuangalia warembo yuko mzuri sana. Na kwa mbe nimespend 7000 hata sijami. Wa baba ukajua vile umebebu umafi. Ati nimebebu umafi unajua shida yako Okumba uu usikizi. Sijatoka choza kanjo. Umetoka kwa kama ule fundi. Kai! Baba ni rusu tu ni kupige kofi. Si unipige siwe ni mwanaume. Imacheza na nani muone, nda kudwanga yacha niende fimbo nikuja hapa.